mwadhani shera otora vime. Shera forori wito shera otonie. Shera shera mwadhani shera otora vime. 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 Tembea tembea baba tembea tukuone. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Karibuni kwa hii ibada ambayo ni special. Ibada ambayo tumebarikiwa. Iko mchanganyiko, kuna watoto watabatizwa, kuna watu wetu watabatizwa. Tunashukuru Mungu. Wacheni tuombe. Baba mwema na mwenye haki, katika jina safi la mwanao Yesu Kristo, tunanyenyekea miguuni mwako mchana wa leo, tukikuinua, tukikuheshimu, tukikuabudu. Ni asanti kwa upendo wako usio na kipimo, ni asanti kwa wakati ambao umetukusanyisha katika hii kikao chako Mungu ishie mbinguni. Tunaalika uwepo wako katika hii kikao, tunaalika nguvu zako katika hii kikao. Tunaomba kuongozwa na wewe, tunaomba kuhifadhiwa na wewe, na tunaomba kupiganiwa na wewe. Na ni katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Naomba tukae chini. Tutasikiza neno letu la kutuongoza. Inatoka katika kitabu cha Mark chapter 10 kutoka 13 mpaka 16. Mark chapter 10 verse 14 inasema, ila Yesu alipoona aliuchukizwa sana, akawaambia, wacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Tutaalika kikundi cha praise and worship wa kuje tutumbize Mungu pamoja. Na ningeomba wale watu wetu ambao wako na umri wa makamo, msisikie tuna ni kama kusurutishwa, mnaweza tu kukaa chini. Karibuni kikundi cha praise and worship. Bwana asifiwe. Na mjaribu kuweka social distance kwa sababu bado ugonjwa iko. Tafadhali ni kama mko wanne, viti zinafaa watu watatu. Aya, tupige makofi. Gai wa kwa gai wa kwae, gai wa kwae wa magegania. Gai wa kwa gai wa kwa gai wa kwa we wa mage anyangai wa kwa gai wa kwa gai wa kwa we wa mage ganya gai wa kwa gai wa kwa gai wa kwa we wa mage ganya ndagote ya ndagote ya ndagote ya we wa mage ganya Dagotea we wa mage ganya wagereire wagereire we wa mage ganya wagereire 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 we wa mage ganya ngwambararie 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 we wa mage ganya ngwambararie ngwambararie
Gaiwito, Gaiwito, Jehova Mwadani kumokia bereria, Dore watiga neria dunga tasiaku, Unyomagi tagera no tani moike, Kumona ogo siro osho kerera papa, Kumona ogo siro osho kerera, Ae neria dunga tasiaku sio imagara, Otaboro ketie moko igoro riao, Kumona ogo siro osho emanita mwadani na make moraga. Nake akiuma kori akuono tani moike Kumona ogo siro osho kerera baba Kumona ogo siro osho kerera Enderea nunga tasia kusio imagara Otaboro ketie moko igoro riao Kumona ogo siro Ejo sueri de gai baraya neneha Yohane roga meo haurere Nyabede tora nerie kore dosia kwa Gumona ogo siro osoke Era papa gumona ogo siro osoke Era edere adugata siya kusio imagara Otaboro ketie moko igoro rea Kumona ogo siro Ere une menye teoria we inya moike Etago Jehova monene waiza Aria we togore irie matio Ae kumona ogo siro Era baba kumona ogo siro Oso kerera Enere anuga tasia kusia Nawe otaboro ketie moko igoro riao Kumona ogo siro Kerera baba kumona ogo siro Oso kerera Enere anuga tasia kusia imagara Otaboro ketie moko igoro riao Kumona ogo siro Male na hinya lia Maya maya ga Male na hinya lia Maya ga Ahoya ga Male na hinya Alia maya ga Na jeso mwere Newe wa igi Rene ma Yaria maya mahaya gane matora yaria maya mahaya gane matora yaria mahaya gane na jeso mwene Mbwana, mwambia anastahili Ni asante mungu wa Israeli Ni asante mungu wa majeshi Akunuwa mshana wa leo Tuasema unastahili Jehova Hakuna aliye kama wewe Jehova
ni asante Mungu wa rehema, ni asante Mungu wa majeshi, akuinua alimidi jina lako tukisema wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Mungu wetu, pokea sifa, pokea utukufu Jehova. Asante kwa wema wako na fadhili zako Mungu wa Israeli. Asante Mungu wetu, twakushukuru, twasema ni asante. Asante kwa ibada hii Jehova Mungu wa Israeli. Ukabidhi mikononi mwako ukatamalaki Mungu wetu. Nena na mioyo yetu Jehova. Wewe ni mwaminifu. Unastahili Jehova, unastahili Mungu wetu. I'm going to continue to declare what you are on our own.
Bwana asifiwe. Tunaendelea vizuri. Ningetaka kumwalika mwenyekiti wa hii kanisa atukaribishe. Asanti mwenyekiti wa kanisa hii, hasa tumesikia tuko nyumbani. Nataka kumkaribisha evangelist aendelee kutoka hapo. Bwana asifiwe. Mnaonekana mko chini sana. Hii ni ibada ya kawaida na tumekuwa tukitangaza makanisani kwamba kila Wednesday saa 6:30 tunakuwa na ibada ya maombi mpaka saa 7:30. Na Mungu akatujalia ya kwamba to extend that love kwa wale ambao wako na watoto na wale ambao ni wakongwe. Tuwe na Holy Communion na tuwe na ubatizo wa watoto na sisi zote tuko katika ibada. Bwana asifiwe sana. Hii mgeukie mwezako umwambie asanti sana kwa kuja. Hii. Na kama ulikuja mapema umwambie na mimi nilifika huku mapema sana. Bwana asifiwe sana. Nimeokoka. Yesu ni Bwana, naitwa Njehia. Zaidi ya yote nampenda Yesu. Tutabatiza watoto. Na kwa sababu ni wengi sana tutatumia, kwa sababu ya social distancing tutatumia, ama tutakuwa na vikundi viwili, nitaita vikundi viwili. Kwa hivyo ukiona sijaita jina lako, tafadhali tulia, ama jina la mtoto wako tulia, pengine atakuwa katika grupu ya pili. Bwana asifiwe sana. Si hapo ni poa. Kwa hivyo mtoto wa kwanza atakuwa ni Ani Wambui, wandaka akuje hapa mbele. Wazazi wake walete huyo mtoto, Nancy Wanjiko Kamau, kuja hapa mbele. Blessing Wanjiko. Kaninge madhine. Tuharakishe. Kama jina la mtoto wako limeitwa, tafadhali kuja hapa mbele. Kuja hapa mbele ni wewe. Ani Wambui Wandaka. Okay. Blessing Wanjiku, somebody. Sawa. Mtu anaitika. Ivan Kimanthi. Afafa wa oma tirikuwe. Very good. Sawa. Marik Mbogwa.
Ako? Where? Tafadhali itika. Blessed muiruri ndonyo. Blessed muiruri ndonyo. Tiffany Njoki Mwangi. Tiffany Njoki Mwangi. Collins Gedenji Juguna. Collins. Ashley Wambui Kamenjo. Esther Wangui Kago. Esther Wangui Kago. Ashley Jean Joki. Brian Birian Nyambura Gitao. Jed Muiruri Nganga. Jed Muiruri Nganga, okay. Brian Nyambura Gitao again. Yeah. Peter Karanja Gadirwa. Jermaine Jenga Juguna. Margaret Neema Mutweri. Margaret Neema Mutweri. Blessing Wairimu Mureu. Blessing Wairimu Mureu. Isaac Kanywera Doita. Isaac Kanywera Doita. Ethan Mutaidia Muriuki. Oh, karibu. Bwana sifiwe. Watoto ni kipawa cha Mungu, na Yesu Kristo mwenyewe alisema wacha watoto waje kwangu. Na basi hebu tuendelee na ibada ya kujitayarisha watoto hawa waweze kupokelewa nyumba ya Mungu kwa ishara ya kubatizwa. Neno la Mungu linasema hivi: nitaondoka, nitakwenda kwa Baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya bingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Hebu tuombe. Tufunge macho tuombe. Ee Mungu Baba yetu, tumekutendea dhambi kwa mawazo na maneno na matendo. Hatuja kupenda kwa moyo wetu wote. Hatuja wapenda jirani zetu kama tujipendavyo. Mungu wetu, utuhurumie. Tuomba utuoshe dhambi zetu na utusaidie tupate ushindi juu ya makosa yetu. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, sote tuseme amina. Bwana mwenye uwezo na huruma, atupe msamaha na ondoleo la dhambi zetu zote,
atupe muda wa kurekebisha maisha na neema na faraja ya Roho Mtakatifu. Sote tukubaliane tukisema amen. Amen. Basi tutakuwa na ubatizo mtakatifu kwa watoto ambao wazazi wao tutawataja, tumewataja majina sasa hivi. Tunafanya hivi kama Kristo alivyotuagiza, tukiomba wapate kuzaliwa mara ya pili kama washiriki wake Kristo, watoto wa Mungu na warithi wa ufalme wa mbinguni. Ubatizo wenyewe ndio dalili na muhuri wa wokovu tulio nao katika Kristo, huonyesha maana ya injili yake, kusudi sisi sote wenye imani katika kama ile ya mtoto mdogo tumtegemee Bwana Yesu Kristo. Sikilizeni maneno ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mukiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dayari. Basi katika injili imeandikwa tena, wakamletea watoto wadogo ili awaguze, wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waruhusini watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa mbinguni ni wao. Amin nawaambieni, yeyote asiyeupokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hatauingia kamwe. Akawakumbatia, akawaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Bwana wetu asifiwe. Sasa tujitayarishe, mchungaji wetu atachukua fursa ili awaguze hawa watoto, na sijui kama maji yametayarishwa. Ikilo kila kitu kipo tayari. Basi mchungaji anaweza kuendelea. Mwenyezi Mungu Baba yetu uliye mbinguni, ambaye uliwapokea hawa watoto wako katika jamii yako kwa njia ya ubatizo mtakatifu, twakusii waimarishe katika imani kwa Roho wako Mtakatifu, na kila siku asidisie ndani yao vipawa vyako vingi vya neema, Roho ya hekima na ufahamu, Roho ya maono na uwezo, Roho ya maarifa na kumcha Bwana, awalinde kwa rehema zako hata uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Ningeomba tupige magoti wale wataweza. 555 ikiwezekana, ndio kwa sababu naona mati ziko tano. Fika ningeti 5 na muone na social distance itakuwa nzuri. Na uko najua umefanya harusi ya kanisa, mtoto anapeana na baba. Si mnajua hivyo? So kwa hivyo tusirundie hapo.
makofi kwa sababu ya ukubali kwa hiyo wafanye kazi iliyo mbele yao, na tutafanya tukijua ya kwamba ni Mungu ametufatia hiyo neema tuweze kuifanya, kwa sababu pasipo kufanywa na Mungu hatujui tungesema jina gani. Lakini kabla hatujaenda katika sehemu ya ubatizo, kuna maswali ningetaka kumuuliza nyinyi mmepiga magoti na wale wamesimama, na ningeomba mjibu ndio hama hivyo. Je, unataka kubatizwa katika imani hiyo ambayo umekiri sasa? Mseme ndio. Je, unatoa maisha yako kwa Yesu Kristo au mkosi na Bwana, na kumtegemea na kumtumikia kwa uaminifu mpaka mwisho wa maisha yako? Sema nyuma yangu, ndio natoa maisha yangu kwa Yesu Kristo au mkosi na Bwana wangu, kumtegemea na kumtumikia kwa uaminifu mpaka mwisho wa maisha yangu. Kuna swali lingine nitauliza washirika wale wamekaa katika hii nyumba ya Bwana siku ya leo. Na nyinyi washirika, ningetaka kuuliza swali moja, kama mtakuwa wakamilifu mkitembea na jasiri mzuri, ndio watoto wakipatizwa siku ya leo na kuendelea waweza kufuata njia za Mungu, mkiwaonyesha njia zile nzuri. Iko mmekubaliana hiyo, mseme ndio na msimame. Wale wa Kristo wale wengine, Kristo wale wengine, nyinyi wote msimame. Mseme ndio, mtakuwa kielelezo chema. Ndio wao watoto watufuate na umjue Mungu. Mungu atusaidie. Ketini chini. Kwa sababu manji iko mbele yetu siku ya leo ni manji kama ile manji nyingine, tunaomba ndio Bwana kwaweza kuitenganisha na manji zile zingine. Na kwa sababu tunakuja ndio tuungane pamoja na Wakristo wale wengine. Kuna imani ya mitume tunasema tukiwa pamoja. Na hao wako hapa ndio watatuongoza na hiyo imani ya mitume. Tukiwa pamoja tuseme, kanisa lisimame, tuseme imani ya mitume pamoja. Na mwamini tugeti chini niulize swali wale wamepiga magoti katika imani ya kumsaanda wa Mungu. Je, mtakuwa na nyumba ya Kikristo kwa ajili ya watoto wao wenu? Nanyi mtawalea katika ibada na mafundisho ya kanisa ili wapate kumjua Kristo kama Bwana na Mwokozi wao? Sema ndio na Mungu atusaidie. Je, mtajitahidi kufanya maisha yenu nyinyi wenyewe yasiwe kikwazo kwa hao watoto wenu? Semeni ndio na Mungu atusaidie. Nje mtawaongoza ili kusudi walifahamu agano la ubatizo wake na kuimarisha katika imani kwa Roho Mtakatifu, wapate kushiriki meza ya Bwana na kuingia duniani kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Nje na Mungu atusaidie. Swali nimeuliza wale wengine wameketi kule na wamejibu kwanza. Naenda nikiruka basi nyingine kwa sababu ya ile tumeja hapa hivi. Na ningetaka sasa tuende katika ile sehemu ya muhimu sana imemleta siku ya leo. Na kabla nisepe hiyo, niombe manji iliyo mbele yetu hapa hivi, kwa sababu ni manji kama ile nyingine. Baba Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwaweza kutusaidia kutakasa hii manji tunayoitumikia siku ya leo kwa ajili ya upatisho wa watoto ambao ndogo wameletwa katika nyumba yako takatifu. Tuombe ukatengeneza na manji zile zingine zote, na ndio Bwana kwaweza kuwa ni ishara na dalili ya kusema ya kwamba ulikuwa pamoja na wao, na Bwana walishiriki katika hii upatizo wa kuingiza katika kumbukumbu ya kusema ya kwamba wao ni Wakristo. Kama Bwana kwaweza kuwa pamoja nasi, na ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Naomba elonda mmoja, one of the elders.
joki na kubatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na kutia alama ya msalaba ya Yesu Kristo ya kusema kuanzia leo asili imebatizwa na wewe ni mshirika wa Kristo katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na kupatia katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu na kutia alama ya msalaba ya Yesu Kristo ya kusema kuanzia wewe leo nanze umebatizwa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amboi wandaka na kupatia katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu na kutia alama ya msalaba ya Yesu Kristo ya kusema kuanzia leo hani umebatizwa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ni mulemi na kuwatia katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na kutia alama ya msalaba ya Yesu Kristo ya kusema kuanzia leo haiba nimebatizwa na kusiriki katika kundi la Wakristo katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapigie mtoto makofi. Na kupatia katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu na kutia alama ya msalaba ya Yesu Kristo ya kusema kuanzia leo umebatizwa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na kupatia katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na kutia alama ya msalaba ya Yesu Kristo na kusema kuanzia leo blessed umebatizwa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Pigia huyo kijana makofi. Na kupatia katika jina la Baba hata nangojea manji ngine Malik Mungu akethenji. Na kupatia katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na kutia alama ya msalaba ya Yesu Kristo na kusema kuanzia leo Malik umebatizwa na wewe ni Mkristo katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Pigieni Malik makofi. Na kupatia katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na kutia alama ya msalaba ya Yesu Kristo na kusema kwa sia leo na kuendelea wewe ni Mkristo katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tupigie huyo blessing makofi.
Margaret. Neema Mutweli. Nakupatia katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nakutia alama ya msalaba ya Yesu Kristo. Na kusema kuanzia leo Margaret umepatizwa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Magia na maneno tayari. Collins. Yethenji jogona. Na kupatia katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na kutia alama ya msalaba ya Yesu Kristo. Na kusema kuanzia leo Collins umebatizwa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Moirole nganga na kupatia katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na kutia alama ya msalaba ya Yesu Kristo ya kusema kuanzia leo Jedi umebatizwa na wewe huu katika kikundi cha Wakristo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Joki Mwangi na kupatia katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu na kutia alama ya msalaba ya Yesu Kristo ya kusema kuanzia leo wewe ni Mkristo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kanisa semeni amen. Amen. Kalanja Gavirwa na kupatia katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na kutia alama ya msalaba ya Yesu Kristo na kusema kuanzia leo Peter umebatizwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ikago na kupatia katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na kutia alama ya msalaba ya Yesu Kristo na kusema kuanzia leo Hester umebatizwa katika jina lake Yesu Kristo. Amen. Sawa. Blessing wa elimu. Na kupatia katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu na kutia alama ya msalaba ya Yesu Kristo ya kusema kuanzia leo blessing umebatizwa na unakuwa katika kikundi chake wa Kristo katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na kutia alama ya msalaba ya Yesu Kristo na kusema kuanzia leo Haisa kwa umebatizwa na wewe ni Mkristo kuanzia leo na kuendelea. Amen. Yo sijai kusikia.
Nakwata katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nakutia alama ya msalaba ya Yesu Kristo. Nakusema kuanzia leo Mbuliana, wewe ni Mkristo katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nakupatia katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nakutia alama ya msalaba ya Yesu Kristo. Nakusema kuanzia leo hii umebatizwa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. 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 Nakupatia katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nakutia alama ya msalaba ya Yesu Kristo. Nakusema kuanzia leo umebatizwa na ukawa Mkristo. Yesu akusaidie na akulinde. Amen. Tumemaliza raundi ya kwanza, sasa ni ya pili. Tutaanza na Melissa Njambi Mwangi. Tafadhali itika na ukuje hapa mbele mbio. Mali Simarois Ntaiya. Hope Wambui Wangara. Hope Wambui Wangara. Ekuo. Is Aira Wairimu Kago. I mean Chenko. Aira Wairimu Chenko. Oh, there you are. Okay. Israel Tobian Jiriri Joroge. Joroge? Okay. Miriam Wanjiko Ndonyo Dongo. Miriam Wanjiko Ndongo. Nicholas Irongo Kariuki. Ian Degwa Mude. Ian. Aliana Wangari Mude. Okay. Lizzie Jerry Wambogo. Lizzy Jerry Wambogo. Namutireteka. Peterson Gasanja Mbugwa. Peterson Gachanja Mbugwa. Victoria. Oh, Victoria Wambui Waweru. Wambui Waweru. Talia Nemwe Mwikali Kagiri. Talia Mwikali Kagiri. Leyan Diongo Santamo. Diongo Santamo. Sabina Wanjiko Santamo. Ako? Oh, amekuja. And finally, Jeffrey
Muhea, Jeffrey Muhea. Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyeziumba mbingu na dunia. Mtu yeyote asiyeupokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kamwe. Hebu tufunge macho tuombe. Ee Mungu Baba yetu, tumekutendea dhambi kwa mawazo na maneno na matendo. Hatuja kupenda kwa moyo wetu wote. Hatuja wapenda jirani zetu kama tujipendavyo. Basi Mungu wetu utuhurumie. Tuomba utuoshe dhambi zetu na utusaidie tupate ushindi juu ya makosa yetu. Haya tunaomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, sote tuseme amina. Tusikilize neno la Mungu. Kuna moja anaitwa Hadasa Nyambura Macharia. Hii pole sana. Pole lakini karibu. Ya, na kama nilikuwa umeandikwa kwa hii list na hujasikia jina la mtoto wako, kuna mtu yeyote? Haya, asante. Basi tuendelee na ibada. Tutakuwa na ubatizo mtakatifu kwa watoto ambao wazazi wao tumetaja majina sasa hivi. Tunafanya hivi kama Kristo alivyotuagiza, tukiomba wapate kuzaliwa mara ya pili kama washiriki wake Kristo, watoto wa Mungu na warithi wa ufalme wa mbinguni. Ubatizo wenyewe ndio dalili na muhuri wa wokovu tulio nao katika Kristo, kuonyesha maana ya injili, kusudi sisi sote wenye imani kama ile ya mtoto mdogo tumtegemee Bwana Yesu peke yake. Sikilizeni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo alivyosema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kushika yote niliyowaamuru ninyi, natazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Katika Injili imeandikwa hivi: basi wakamletea watoto wadogo ili awaguze, wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu Kristo alipoona, alichukizwa sana, akawaambia, waruhusini watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amin nawaambieni, yote asiyeupokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kamwe. Yesu Kristo akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Praise God. Mnaona Yesu Kristo, sasa tunafuata mafundisho aliye mwanzilishi wa ubatizo huu. Basi tuombee watoto, tuombe sote, tufunge macho tuombe. Mwenyezi Mungu uliyewaokoa watu wako wateule wa Israeli kutoka utumwa Misri,
na ukafanya nao agano thabiti, tuomba uwarehemu watu wako wateule katika Kristo, na ukubali kwamba watoto hawa ambao kwa njia ya ubatizo wanaingizwa katika jamaa yako wapate kuokolewa kutoka utumwa wa dhambi kwa njia ya agano lako la neema, na wafikie ahadi ya uzima wa milele uliowapatia katika mwana wako mwokozi wetu Yesu Kristo, aishie na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja milele hata milele. Sote tuseme amen. Sasa kuna swali ambalo ningependa kuuliza wazazi, kwa sababu sisi wazazi ni lazima tujitoe kufundisha hawa watoto imani ambayo sisi tunaipenda, amani ambayo imetufanya watu wa Mungu. Tangia leo ni vizuri kuchukua wakati kuwaombea hawa watoto kila siku. Amen. Kuwawekelea mkono kila asubuhi na kuwabariki. Na ndivyo ningependa kuwauliza maswali haya machache. Kwa kuwa katika imani ya Kikristo mnaleta watoto hawa wabatizwe, ni juu yenu kufanya ungamo la imani ambayo katika hiyo wanabatizwa na kutoa nadhiri za kuwaleta katika imani hiyo. Basi nawauliza, je, mnamwamini Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Semeni na muamini Mungu. Katika imani hii na kwa msaada wa Mungu, je, mtakuwa na nyumba na nyumba ya Kikristo kwa ajili ya mtoto wenu, nanyi mtamleta katika ibada na mafundisho ya kanisa ili apate kumjua Kristo mwokozi wake? Semeni ndio. Mungu na atusaidie. Je, mtajitahidi kuyafanya maisha yenu ninyi wenyewe yasiwe ya kikwazo kwa mtoto wetu, kwa mtoto wenu? Semeni ndio. Mungu na atusaidie. Je, mtamuongoza ili kusudi aliheshimu agano la ubatizo wake na kuimarisha katika imani kwa Roho Mtakatifu, apate kuja kushiriki meza ya Bwana na kuingia duniani kumtumikia Mungu kwa uaminifu? Semeni ndio. Mungu na atusaidie. Basi sasa hili swali ni la kanisa lote. Wale ambao tunasikia, tusimame ili niwaulize hili swali. Wale ambao wanaweza kusimama, wengine wanaweza kuendelea kuketi chini. Je, mtakuwa waaminifu kwa mwito wenu kama washirika wa kanisa lake Kristo, ili kwamba watoto hawa na wengine kati yenu waweze kukua katika kumjua na kumpenda Mungu? Hebu tuseme ndio. Mungu na atusaidie. Basi hebu tuombe. E Mungu mwenye rehema, ambaye mwana wako kwa njia ya ubatizo katika mto Yordani alijifananisha na sisi wenye dhambi na kutununulia kwa kutufunulia kuwa inatupasa kufa
kwa ajili ya dhambi na kuishi kwa Mungu, uwajalie kwamba utu wa kale ndani ya watoto wa hawa uzikwe na maisha mapya ya Kristo yaonekane ndani yao. Ee Bwana, twakuomba. Semeni, ee Bwana, sikia maombi yetu. Uwajalie kwamba tamaa zote mbaya ndani yao zipate kufa, na mambo ya roho yaishi na kukua ndani yao. Tujibu, ee Bwana, sikia maombi yetu. Uwajalie kwamba wewe wawe na uwezo na nguvu kumshinda shetani, ulimwengu na mwili. Tujibu, ee Bwana, sikia maombi yetu. Uwajalie kila mtoto anayebatizwa leo aweze kupokea mibaraka ya mbinguni, na kwa rehema zako afanywe kuwa mrithi wa ufalme wako wa milele. Ee Bwana, sikia maombi yetu. Congregation, mnaweza kuketi wakati watoto wanabatizwa. Mchungaji. Bwana asifiwe. Mefika wakati mwingine wa kupatiza watoto. Naenda kabla hebuleta hiyo manji, ndio tuombe, kwa sababu tume exchange, ndio tufanye kazi ile iko mbele yetu. Baba Mwenyezi Mungu, tunatakasa hii manji na tunaiweka wakfu kwa matumizi yako mazuri ya upatizo wa watoto wachanga wanapoingia katika kundi na sisi lako la Wakristo. Katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Jambi na kupatia katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kutia alama ya msalaba ya Yesu Kristo, na kusema ya kwamba kuanzia leo umepokelewa katika kundi lake la Wakristo, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwanza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kutia alama ya msalaba ya Yesu Kristo, na kusema kuanzia leo Mario umebatizwa na kuingizwa katika kundi la watoto wake Kristo, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Israeli njirili, na kwanza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kutia alama ya msalaba ya Yesu Kristo, na kusema kuanzia leo wewe ni Israeli Mkristo. Mwanjiko, na kupatia katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kutia alama ya msalaba ya Yesu Kristo,
na kusema kuanzia leo Miriam umebatizwa na ukawa Mkristo katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na kwanza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na kutia alama ya msalaba ya Yesu Kristo. Na kusema kuanzia leo wewe ni hope. Waili mochengo na kupata katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu na kutia alama ya msalaba ya Yesu Kristo na kusema kuanzia leo ni haira Mkristo. Jeli na kupata katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na kutia alama ya msalaba ya Yesu Kristo na kusema kuanzia leo wewe ni Lisi Jeli Mkristo. Na kwa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na kutia alama ya msalaba ya Yesu Kristo na kusema kuanzia leo hian umepatiswa. Amen. Ariana waangali. Na kupata katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na kutia alama ya msalaba ya Yesu Kristo na kusema kuanzia leo wewe ni Ariana Mkristo katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Talia Mwikali na kuanzia katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu na kutia alama ya msalaba ya Yesu Kristo na kusema kuanzia leo wewe ni Talia Mwikali ambaye amefanya nini? Amebatizwa na ni Mkristo. Ona mtigeto. Andasha. Beautiful. Simpigie Yesu makofi. Oh, ni mudhamaki. Queen Esther. Andasa nakupata katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wanataka kunywa hiyo manji na kutia alama ya msalaba ya Yesu Kristo na kusema wewe ni mtoto wa Mungu na Mkristo katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na Wanda alikuwa na sauti sababu ni mkali. Sasa Queen Yongo na kwa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu na kutia alama ya msalaba ya Yesu Kristo na kusema leo wewe ni mtu amepatizwa na ni Mkristo. Haya sio hivyo katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Pole Sabina. Wamekuwa na njaa. Sabina Wanjiko. Na kwanza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na kutia alama ya msalaba ya Yesu Kristo.
na kusema leo wewe ni Sabina Mkristo. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ilongo Kalioki, na kwanza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kutia alama ya msalaba ya Yesu Kristo, na kusema kuanzia leo wewe ni Mkristo. Mungu akulinde na kutunze. Kasanja Bogwa, na kwa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kutia alama ya msalaba ya Yesu Kristo, na kusema kuanzia leo wewe ni Mkristo. Victoria Wamboi Wawelu, na kupatia katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kutia alama ya msalaba ya Yesu Kristo, ya kusema ya kwamba kuanzia leo wewe ni Victoria Mkristo. Mungu akulinde na kutunze. Pigeni Yesu makofi. Victoria katika mesa ya kipatizo. Jeifre moya, na kupatia katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kutia alama ya msalaba ya Yesu Kristo, na kusema kuanzia leo wewe Jeifre ni Mkristo, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Pigeni Yesu makofi kwa sababu ya hiyo kazi imefanyika. Kuna mtoto mgonjwa. Ningeomba kabla niende hiyo watu wengine. Niombe Reverend Githumbi asimame. Yaweke hiyo mtoto mkononi mwake Mwenyezi Mungu. Baba utu, baba wa mbinguni, utujalie kwamba sisi tuliokuwa tuliokwisha kubatizwa tusikaipoteze neema ya ubatizo wetu, mbali tuendelee daima ndani yake na kwa uaminifu na udhabiti tuikiri neno la uzima katika Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Tumemaliza sehemu ya ubatizo na kuna mtoto mgonjwa, na kama vile tunafanya siku ya Wednesday tunaombeanga wagonjwa, naona Reverend Githumbi achukue nafasi. Kijana kuja. Uko darasa gani sasa? Umekosa shule hata siku moja? Siku ngapi? Alright. Sasa, I want you to believe God for what he's going to do. Kwa sababu sasa karibu kuingia darasa la nane, na huwezi kuingia huko bila msaada wa Mungu. Sasa, hebu tusimame kanisa, wale wanaoweza. Unaitwa? Travis. Mungu wetu, wazazi wa mtoto huyu wameamini ya kwamba Yesu Kristo ana uwezo. Nasi tunashuhudia hakuna kitu kigumu kwa Mungu wetu. Na wakati huu naombea huyu mtoto, maana Mungu wetu ulituambia wale ambao wanafadhaika, ambao wana mizigo, waje kwangu. Na wazazi hawa wamekuja,
wakikumbuka vile Yesu Kristo alivyofanya wakati alipokutana na mama ambaye alikuwa akitokwa na damu. Na aliguza tu upinde wa nguo yake, na huyo mtoto na huyo mama akaponywa pale pale. Sasa tunasimama juu ya imani ambayo Yesu Kristo alituambia, nimewapa mamlaka. I have given you power and authority. And on that power and authority, we release that this young man. He will no longer leave school. He will no longer be out of school. He is going to continue with his education. The enemy may have planned for him to become a dropout, but we come up against all the plans the enemy has. And we call upon you, dear Lord, calling upon the name of the Lord, who is able to touch this young man and turn his life around. His mother is a woman of prayer, and she has appealed for us to pray. And we come as one man and raise our voice and believe that from now on, we will hear the testimony of what God has done. We bring these prayers to you, knowing, dear God, you are able to do far more, exceedingly more, than we can ask and mention from our human weakness. As we bring our prayers to you, in the powerful name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Young man, you are set free. Young man, you are now free. You are healed. You will go forth and serve the Lord. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Let's give the Lord a hand. Thank you. Bwana asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa kipindi hicho kimeisha. Sasa ni wakati wa sadaka. Na tukitoa tutakuwa tunaimba wimbo inaitwa Kumtegemea Mwokozi, tenzi namba 16. Kumtegemea Mwokozi, tenzi 16. Tuongozwa na praise and worshipers. Hapa kuna chondo watu ipande mweke hapa. Na wa ipande ingine waeke pande hii. Karibuni. Umtegemea Mwokozi wangu tangu kabisa, wakubali neno lake ni nara moyoni. Yesu, Yesu na mwamini, nime kweli kumtegemea.
Wale wataweza, naomba tafadhali tusimame. Tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu ya matoleo haya ambayo umetukabidhi siku ya leo katika ibada hii. Pokea sifa na shukrani, ni kwa sababu zote zatoka kwako. Asante kwa kutupatia afueni ya mwili na kiroho. Tunaomba ya kwamba uzibariki hizi ambazo watu wako wametoa, na zingine ambazo Kristo tuko nazo tumeacha manyumbani, Bwana ukazibariki. Wale ambao hawakuweza, vyote ni vyako, na tunajua ya kwamba Bwana tukija tena katika nyumba yako tutaweza kukutolea. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Tunaenda kusikiza tukisomeo masomo yetu, na ni moja inatoka katika kitabu cha Mark 10 kuanzia aya ya 13 hadi 16. Marko 10 aya ya 13 hadi 16. Amen. Wakamletea watoto wadogo ili awaguze. Wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amini nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Akawakumbatia, akawaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Bwana alibariki neno lake. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Bwana asifiwe tena. Tusalimiane hewani. Bwana asifiwe. Amen. Mungu ni mwema kila wakati. Kwa kwamba Mungu ni mwema kila wakati, kwa sababu amekuwa mwema kwetu. Ameokoa moyo wangu hata adhuri ya leo. Na njua leo ni very special, kwa sababu tumekuwa na watoto wadogo, tukawa na wale wa mama wazee na wa baba zetu wale wazee. Hebu tupigie Yesu makofi. Wakati kulikuja ugonjwa ya corona, si sote tulirudi manyumbani. Na ikawa tunakaa manyumbani. Na igawa sisi hatu kurundi, sisi wafanyikazi tuliendelea na kazi yetu. Lakini kuna mambo iliendelea tofauti. Watu wengi walifunga biashara zao wakakaa nyumbani. Na wengine wakakosa kazi wakakaa nyumbani. Na wengine wakawa hapa na pale. Walakini siku ya leo tunashukuru Mungu, kwa sababu hata tulipokaa nyumbani, huyu Mungu hakutuachilia, sio hivyo? Hatujakuwa tukilia, kwa sababu Mungu ametuachilia. Tumeendelea kuona neema zake Mwenyezi Mungu. Tumeendelea kumshuhudia katika manyumbani mwetu. Na tukaona siku ya leo ile siku ya kumwambia asanti, kwa sababu hata tuliporudi manyumbani mwetu, tulipokaa kule manyumbani, hata kazi zetu zilipoisha zile ziliisha, Bwana yungali anaendelea kuwa Mungu wetu. Bwana asifiwe. Tumeshukuru Bwana kwa sababu hata kutuletea akina mama zetu hapa na akina baba zetu, tuwaone wale walikuwa hata wameshindwa kuja. Lakini tukasema leo wanje. Bwana asifiwe. Naomba kumsalimia akina baba na mama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuwashukuru kumuona, kwa sababu tunajua kwamba there is a generation. Yaani kuna kizazi, sio hivyo? Hata vile wamekaa siku ya leo wakaona kuna watoto, si ni furaha hivyo? Na najua wamechoka sana, kwa sababu waliletwa mapema. Wengi waliletwa mapema. Tulisema waletwa saa 6:30. Nikasikia wengine wamekuja saa 3. Na nikashangaa, nikasema Bwana atuhurumie. Tulikuwa tumesema saa 6:30. Lakini mkaletwa saa 1, wengine saa 3. Walakini tunafurahia kumuona. Bwana asifiwe. Tumefurahia kumuona na kujua muko tu pale tu. Na tulimwambia muendelee kutuombea wakati kwa katika hii kazi ambayo tunafanya, kwa maana Mungu ndiye yuko pamoja na nyinyi. Ataendelea kumlinda. Ataendelea kumtunza. Ataendelea kumpatia nguvu.
kwa sababu ndiye anapeana nguvu. Lakini mmekuja mkakuta ya kwamba Mungu ameendelea kutuongezea. Bwana asifiwe. Mmekuta watoto wamezaliwa, si ndio hivyo? Si ndio nikusema ya kwamba kuna tumaini. Wakati mlienda na tukaenda na watoto wakaletwa, tukasema watoto wale wamezaliwa 2020 na 2021 waletwe. Hatukuwa tunaona kama tunapata watoto kama watu likiwa tunapata watoto watano, watoto wawili. Ona ile kustuka tunaambiwa that what? That six. Pigieni Yesu makofi. That six children. Tunota njoku. Tumesema tuletea watoto wa 2020 na 2021. Hata ikuwa kuna wala wamekuja wa 2019 kidogo, sidhani kama niwe. Naona kama ni 2020. Si hivyo. Wengi wala walikuwa pale hivi. Wakristo si, hiyo si jambo la kawaida. Hiyo jambo la kumshukuru Mungu. Kwa sababu sisi, namba zetu, hazijarudi nyuma. Sinafanya nini? Ni kwa sababu ya uwezo wetu. Ni kwa sababu yake Mwenyezi Mungu. Na huyo Mungu ndio tutaishia milele. Na huyo Mungu ndio tutamlelea hao watoto. Na ndio Mungu tutampenda siku zote za maisha yetu. Tumekuwa tukikutana hapa katika maombi, tukiombea mahitaji tofauti tofauti. Na kuna ile timu haikosekani kuomba hapa Wednesdays. Kifika siku ya Wednesdays. Walifungiwa kidogo, lakini hata Wednesday last week tulikuwa hapa. Hata ndio tulikaa siku tukapanga mambo haya na wao. Na ndio tunashukuru Mungu kwa sababu hii timu imekuwa behind the scene. Bwana asifiwe. Wale wote wanakuwa katika Wednesday fellowship maombi, simameni wakiongozwa na Reverend Kidhumbi, Ronald Boy na Mrs. On Boy. Simameni kidogo na hao, hiyo timu naona imesimama. Ile ni timu ambayo ikosekani. Wakati mko nyumbani wanasimama na nyinyi kila every Wednesday, wanasimama katika madhabahu hapa kuomba na kushukuru Mungu na kumuombea mahitaji yenu. Na katika maombi yetu tumeona Mungu akitenda. Tumeona Mungu akiponya watu. Tumeona akiwapatia kazi. Tumeona akipanua mipaka yetu. Na tumeona akiturejeshea. Bwana asifiwe. Can you give a clap to this team? Mwaosa kuketi chini. Hii timu ndio inakuwa behind the scene. Na katikati yetu kuna wale wa timu yetu walikuwa walienda hata wao. Na wao kuja mikono mitupu. Tuko na Blessed and Moirole. Ni wa timu hiyo. Asimame na mnamuona hiyo ni wa timu. Hiyo ni member wa hiyo timu, anakuanga wa hiyo timu. Na alipoenda anakuja kuja mkono mtupu. Akuja na Blessed. Unaona ameshikilia Blessed Moirole. Bwana asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa sababu hiyo ni kitu ambayo tulikuwa tumeomba na tukaendelea kuomba na tumeona Mungu akiendelea kuwa pamoja na sisi. Tungemwomba hata nyinyi wale mnakaa nyumbani ama mnafanya kazi, you spare Wednesday. Mama mnakuja tunaomba. Nataka kumwambia maombi mmefanya kazi. Last week tulikuwa tunaombea Anne Wanjiro, where are you? Anne yuko ndani? Anne yuko ndani? Anne aletwa, huyu mshana alikuwa kwa alatrend kwa news zetu. Wala walikuwa naona akiwa amepotea. Leo wako hapa pamoja na sisi. Pigieni Yesu makofi. Wengine wanapotea na wanapotea kabisa. Wengine wanaenda wanafanya mambo mengine, lakini mtoto tuliposimama na tukasimama madhabahu ya kuomba. Tukasema Mungu huyu mtoto tunakuomba mrejeshe. Nakumbuka hata Sunday kule tulikuwa kanisa ya nini ya alignment district ya Rosruti, tulisimama. Tukasema Mungu tunataka huyu mtoto arejeshwe nyumbani kwao. Hatukulala tukaamkia bila kupewa simu tukaambia kwamba mtoto amepatikana na tunaambia Mungu asante. Hii ni maombi ambayo Mungu ametenda. Na kwa hivyo hata huyu ameleta mtoto wake aombewe hapa, tunaamini ya kwamba atapona. Bwana asifiwe. Huyo ndio mtoto alikuwa amepotea. Pigieni Yesu makofi. Ametrend kwa news throughout the week. International and local news. Hebu ni muambieni kwenda kwake na kurundi kwake ni Mungu. Tumeona mambo ikifanyika katika wiki yote, katika mwezi mzima. Ambao wanapotea na wafanyi nini? Lakini hebu ni muambie kwa kuna kitu nimegundua Mungu anajibu maombi ni kwa sababu ya huyu mtoto. Tulisema tukasema Mungu hapana, hatungetaka kusikia stories zingine. Nataka kumwambia sikereti wa Kristo. Mtoto wako akiwa na jambo fulani. Hata ukiwa wewe mwenyewe uko na jambo fulani. Biashara yako iko na jambo fulani. Familia yako iko na jambo fulani. Hakuna mahali pengine pa kusimama na kuambia Mungu. Ni hapa hapa katika nyumba yake. Kwa hivyo sometimes wakati tunakaa nyumbani, hata wakati uko tunapanga mambo ya kuja leo, nikasema hapana, ingepanda kwa Wednesday. Tukamwambia hapana, Wednesday tunasimama katika madhabahu. Tunamwambia Mungu mahitaji yetu. Tunamwambia shukrani zetu. Bwana asifiwe. Na tukaona hakuna njia nyingine nzuri kufanya kuliko kumwambia asante na kumuonyesha kile tunamletea. Bwana asifiwe. Tukamletea watoto wa kike, wa kiume ambao wamefanya nini? Wamesaliwa. Ndio mjue ya kwamba Mungu hata ikuwa corona iko, Mungu wako. Mungu hajatuachilia.
na taendelea tu kwa sababu uko pamoja na sisi. Nashukuru Mungu kwa sababu hata ya support yenu kama members wa kanisa nyinyi nyote. Wakati tumekuwa na hii challenge ya corona, hata uko na matatizo kidogo kidogo, tumeona mkishikilia kanisa. Bwana asifiwe. Katika kutoa kwenu kidogo kidogo, katika maombi yenu, katika ushirika wenu, tumeona mkienda kutushikilia kama kanisa. Haijakuwa jambo rahisi, lakini tumeona mkiwa pamoja na sisi, na tunaomba Bwana akaenda kumbariki na kumuongoza na kumlinda. Hawa elders wa Buda also done a lot of work. Elders wetu kuna wao. Hawanja pumzika. Tuko tunawaita, tunawaambia mnanjua. Lazima msimame muombe, mfanye jambo fulani kwa sababu ni wakati wetu. Na watu wengine wanaanza kusema ya kwamba wakati kuna corona sisi ni kama tunaenda. Sisi hatuendangi mahali popote. By the way, ndio kazi na kuanga nini? Si kama mnalialize hivyo. Because you are still waiting for your call, tunasikia. Tuko na mgonjwa. Tuko na mambo fulani, tuko na jambo fulani. Tutem na tumetembelea hata wako hapa wengi. Banjole jao mnaona hapa hivi. Wamekula kiasi hata sisi siku moja. Hata kina sio mnaona hapa hivi. Kuna wale tumepelekea hata kule nyumbani. Kwa sababu tulikuwa tunajua Mungu ambaye tunamwamini ni Mungu awezi kutuachilia kama. Tunamshuhudia siku ya leo kwa sababu ya kutujibu maombi ya kumrejesha hani na hata kujibu maombi nyingi sana tumeomba kama wa Kristo. Na wengi ambao walikuwa wagonjwa katikati yetu. Hiyo ni vizuri kusema hivyo. Wengi waligonjeka hii ugonjo katikati yetu. Lakini wako. Mungu amewaponyesha. Pigieni Yesu makofi. Mungu amefanya nini? Na ataendelea kuwaponyesha, si ndio hivyo? Na msiwatenganize, msione mkafanya. Kuna watu wanafanya makosa sana. Unasikia mtu alikuwa mgonjwa, unamtenga, si ndio hivyo? Hii ugonjo hakuna mtu hawezi gonjeka. Unaweza kumtenga leo na wewe kesho ndio utakuwa. Wangapi wamedungwa sindano? Wana wamedungwa mkono hapa njuka, waka mkono. Mikono naona 1, 2, 2, sile 2. 2, round. So round ya pili. Wana lemi, evangelist. Wana menda round, sindano isi 2, mara 2. Mara 2, it is only me and the evangelist. Na mamu ule yako pale, 3. Haya wengine wanjaenda round ingine, sito hivo. Si tulienda kwa sababu tuko pale line ya kwanza. Tunaulikuwa inimoda nini kila siku. Sito hivo, kila siku. Na tuliyatangulia kwenda ndio Mungu tuambia Mungu tugeota tuangulie. Ndio tutapokuwa na nyinyi hata today this what I was confident jolinje mbele yenu kusikilia hata watoto because nilipoenda ya kwanza nikaenda ya pili nikaambia wewe hata uko free unaweza hata kutoa mask. Lakini kasema hapana hata toa mask because I have to prevent myself and to prevent you Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri wakati wote tulienda kwa sababu hatujafikisha miaka ile inatakikana. Lakini kwa sababu ya kazi yetu tukafanya nini? Tukaenda kwa sababu yenu. Tukaenda kudungwa. Tulidungwa ya kwanza na ya pili. Ya kwanza ni ya ngapi? Mimi na evangelist na mke wake. Wala wengine wamebakisha mkisikia simerundi, enda malizia dozi ile nyingine sawa sawa. Tuendelee kujikinga tukiomba Mungu atukinge. Nimeona niongea hivyo kwa sababu kuna wengine wanaogopa. Wanaogopa sana. Msiogope. Ikija karibu ni vizuri kuwa umekingwa. Kuliko kaa bila kufanya nini? Ukingwa ikiwa karibu na wewe. Wengine wanaogopa sana. Sisi tulidungwa kitambo. Na hatukugonjeka. Bila wengine waligonjeka. Kuna wengine walidungwa. Hata nakumbuka mmoja wetu alidungwa mguu ikakosa kutembea. Akakaa kwa hospitali siku hiyo yote. Ikabidi mimi nikamhubiria mahali alikuwa hubiri jioni hiyo. Na tumeendelea kushuhudia wema wake Mwenyezi Mungu. Tumepoteza wazee wa kanisa. Tumepoteza members wa kanisa. Tumepoteza wachungaji wengi. Wachungaji. Adhuria kanitha, atungateli, atumia atungateli. Nimakuete. Lakini sisi tuko. Nikwambia Mungu asante. Bwana asifiwe. Wainjilisti ni wangapi? Wainjilisti wangapi? I think wale wamepasi ni 3. 3 wewe. 3, 3 tunawaenda. Hata tunamwambia mambo kama nimeona nimwambie kwa sababu ni vizuri msikie kutoka kwetu, si ndio? Mjue hii ugonjwa iko. Jana tulikuwa masisi ya mchungaji mwingine. Lakini huyo si kwa sababu ya corona, alikuwa na mgonjwa mwingine. Lakini tunashukuru Mungu. Hata hizi leo ni siku ya watoto ya kuambia Mungu asante kwa watoto. Baba naomba kwanza kuzungumza nami, ukazungumza na watu wako. Ukanijaza ndio Bwana ujumbe kwanza kusikika kwa wao. Ndio Bwana baraka sikaweza kuwafikia. Na ni katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Tumekuja hapa siku ya leo ndio tubatize watoto na ndio tuwawekee mkono ndio tuwakubali katika sisi lake Mwenyezi Mungu
katika family ya Wakristo. Na tumesoma katika Mark chapter 10 mstari wa 13 hadi 16. Hii ni mfano mzuri wakati wanafunzi wa Yesu walikuwa nafuatana na yeye katika kazi yake alikuwa nafanya. Na siku moja ikafika mahali watoto wamewafuata. Watoto wako nyuma yao. Wamewafuatilia. Na wataka kuona yale wanafanya. Na ikawa wanafunzi wa Yesu hawakufurahia. Wanakasirika. Na wakasema hao watoto tutawaambia waondoke warudi nyumbani. Kwa sababu wanasumbua. Kulingana na mila na desturi, watoto huwa wafuati watu katika mikutano. Watoto waende katika mikutano ya watu wakubwa. Ni kabila kidogo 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 tu. Waweza kuona watoto wanatembea wanakaa na watu wakubwa. Tunaposoma katika historia, tunakuta kama hata katika wale Wayahudi, katika ile miaka hiyo ya kwanza, watoto wakuwa nafuatana na wazazi wao. Hizo walikuwa nakaa kando kando, kwa sababu wanaamini ya kwamba watoto walikuwa na watu wakubwa wanaongea mambo yale makubwa. Sidiyo hivyo. Lakini siku hizo naona mambo ikitendeka ya ajabu sana. Yesu akaangalia kaona watoto wamekuja na wanakemewa na wafuasi wake na wanafunzi wake. Naambia rundini nyuma, msinje hapa, hapa si mahali kwenu, na akawaambia waende. Hawakuruhusu wakaribia Yesu. Hawakuruhusu wakaribia wale watu wakubwa. Lakini tunaona ya kwamba Yesu akafanya kitu ya ajabu sana. Sasa tunajua ya kwamba wao walikuwa nafuatilia sheria nyingi sana. Walikuwa nafuatilia maisha yao sana vile walikuwa nakaa. Lakini Yesu anapoangalia wale watoto anakuja akaambia hapana. Mziwasilieni. Ebu wanje kwangu. Ebu wanje kwao, kwake. Ebu akaribie saindi. Na akaambia kitu kizuri. Kwa maana mnapokaribisha hawa, mnapowapokelea hawa, akasema ya kwamba mtu ambaye kuna mtu kama imani kama hiyo mtoto ndiye anaweza kupalika katika ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Ni kwa nini Yesu alisema watoto waletwe? Ni kwa nini sisi kama Wakristo tunapatiza watoto? Ni kwa nini tunasema ni Wakristo, iko ni familia yetu, tutaka wakae kama wetu? Njapo la kwanza ni kitu kizuri wakati unapokubaliana na kukubalika. Unapokubalika kama Mkristo na mtoto wako akakubalika kuwa Mkristo, inakuwa kitu kizuri sana. Kwa sababu inakuwa hiyo nyumba ya Wakristo. Nyumba ambayo imewekwa alama na Mungu, ikaitwa nyumba ya Mkristo. Na ndio tunakubali watoto wanje, wapokelewe, wawekwe hiyo alama ya msalaba ya Yesu Kristo. Na kwa sababu Mungu aliwafungulia, hatuwazuiliangi wakae kule nje. Wakati aliposema hebu wanje, na sisi hatuna ruhusa ya kuambia wakae nje. Mnaelewa kitu kama hiyo? Tunawakubali, we accept them, na wanakuwa pamoja na sisi. Hata ni kitu kingine kusema ni vizuri kuaccount them, accountability. Kuwahesabu. Tunapohesabu wa Kristo sema kwamba namba za wakizo ni ngapi? Unajua kama Waislamu wako namba zao si nyingi sana. Mbati kasi yao wana vya wake kuongezea namba zao. Na namba zao wanaongezeanga kwa njia hii. Either wamekubali mtu awe wako wangapi? Wake waine. Waislamu wanakubali mtu awe wake wangapi? Na ile nia yao ya kuoa watakanga namba zao sikuwe nini? Sikuwe nyingi siongezeke namba iongezeke namba ya watu wao. Ndio naona yeye hata akipata mtoto na Mkristo. Anaanga na huyo Mkristo sana. Akonaanga na nani? Na mtoto. Na mtaona wakinyemelea hata nyumba zetu sana. Wakitaka kupata watoto na sisi na watoto wetu, si kwa sababu anakupenda sana. I say this openly kama mchungaji wenu. Ni kwa sababu they want to want their numbers. Wanataka namba zao siongezeke. Nasi namba zetu tunasiongezea wakati watoto nakuja na wanahitajika pamoja na sisi kama Wakristo. Bwana asifiwe. Accountability. It is also because kwa sababu wanataka mahali, wanataka kumbilong, kuitwa. Belong, a sense of belonging. Unapokaribisha mtoto wako na mwambia wewe ni Mkristo na wewe ni Mkristo, anasikia kwamba yeye kuna mahali anafanya nini? Ndio naona hata kuandika kwenda kuchukua kitambulisho ama kujiandikisha mahali kwingi sana. Unaulizwa dini yako. Si ndio hivyo? Ikiwa ni Muislamu anasema ni ikiwa ni kafiri unaandika wewe ni kafiri. Kafiri ni mtu ambaye ana dini. Si ndio hivyo? Kafiri ni mtu ana Mungu, ajui Mungu. Lakini sisi ni Wakristo, si ndio hivyo? Anapokuja anajua kwamba yeye ni nani? Ni Mkristo. Anaitwa Mkristo. Tena Yesu naye mwenyewe alikuwa anataka kuvunja sheria. Sasa kusema ya kwamba si lazima watoto wakae kule nje, ni lazima wanje wakue pamoja na sisi. Kwa hivyo hata wazazi wale wamekuja siku ya leo. Ninyi akina mami, ninyi akina shosho watu mmekuja. Ikiwa wewe ni Mkristo, wale watoto wote wamezaliwa katika nyumba yako, ngandi them wakue wa Kristo. Hebu wakue wa Kristo.
Tumeona saa nyingine hii generation ya katikati kitaka kutuchanganya sana. Lakini kumwambia kuna kitu kizuri kama tukustiki kwa ile misingi umelelewa nayo. Ikiwa ni Mkristo, ukae wewe ni Mkristo. Sisi kama umeona confusion tunaleta siku hizi. Wewe si Mkristo, unataka kuwa mtu si Mkristo. Sio hivyo? A lot of confusion. Unaona leo ni kama mchungaji kama kidhombe hivi. Tuseme kama mtoto wake anataka kuoa hivi. Haenda akamletea Muislamu. Inakuwa namna gani? Si ni madharau. Anamdhalau na mwambie hata kazi yako unafanya uchungaji si kazi mzuri. Unaona kama yanaenda wetu hapa anaenda mdhui na anaenda akavura na anaenda mwingine kalemi hapo na anaenda kama gitai hapo hivi. Ama anaenda watatu. Mtoto wako aenda kuletea mtu hata aende kanisa. Hiyo ni nini? Ni kama dharau si ndio hivyo? Na mjuangi namna hiyo. Mnatudhalau sana. Sijui kama mnajua hivyo. Mnatudhalau nini? Wakati unatuletea mtu ambaye si wa kanisa na mimi ni wa kanisa. Si ni madharau? Usidharau mzazi wako. Usidharau watu wako. Ah, siku nyingine nikatembea kwa mtu mwingine rafiki yangu. Nikaenda nakakuta mchana ameletwa hapo. Anavuta sigara. Anaweka sigara na yakisha. Msichana, si mwanaume. Nikamwambia unajua? Unajua kijana wangu alipoenda? Alienda akapata rafiki yake. Akamwoa mimi nikasema hapa. Hapa hakuna nini. Hapa ni Mungu tu. Hapa. Hapa. Nikakaa njusi tu last year nikapiga simu habari ya fulani na fulani wanaendelea namna gani mati gani ile shetani ashindwe. Thank you very much young men ambao mmetuletea watoto na mkatuletea watoto wagua wa Kristo na nyinyi ni wa Kristo sio hivyo? Unajua wengine mnatudhalau sana sio hivyo? Mnadhalau Kristo. Usikubali Kristo udhalauliwe kwako. Sawa sawa. Kama uko ni mwanaume simama na useme kwamba uko kwenda kwa Kristo na weka la yake. Lakini the problem that you want to eat a lot sio hivyo? Tataka kula mtu ukiletewa hii kula. Ukiletewa nyingine. Hiyo ni ya shetani unakula. Hiyo ni ya ngoma unakula. Hiyo ni si ndio hivyo? Ya shetani unakula. Ya ngoma, ya shionge, ya mudhiri. Tunachanganya sana. Hebu tusimame. Tusimame tukue wa Kristo. Bwana asifiwe. Ikiwa kwako ni wa Mkristo, mimi hata na vile yangu watu wanapanga kitambaa kidawe kwa msalaba, si ndio hivyo? Msalaba anasema kwake ni ananaika bendera kwake kwa nyumba yake. Unajua huyu ni Mkristo wa kiremba karate guo. Lakini sisi tumejichanganya. Na kiremba iko ya kiremba karate guo. Sijui kama umeona mtu wa kiremba ameenda kaoa. Mtu ana kiremba. Hata katotoka kusaliwa kama kale tumepatisa watoto dogo tu miezi miwili hivi. Tunafungangwa kiremba sije hivyo. Na hizo tu wale ile ku. Tulipotelea wapi? Ya kwamba kwa watu tunawakaribisha tunambia eh ingieni tu. Hakuna shinda. Eh kuna shinda mami. Kuna shinda. Siku kitoka kutakuwa namna gani? Nuna imanjeli kono tumusitawa watu watatua. Kwa kitu wa mudhigiti kukwa na kwa kitu wa kadiza wango makuku wake. Unanjeli misiri kusema maneno hii. Na wapo ndewe roteli tumemupatisia watoto wenu ndiyo ambilongu kwa family ya wa Kristo. The Muslims can marry their Muslims. They have no problem. Sidiyo hivu? They can marry. Kwa nini wa? Sidiyo hivu? Sia haya kwao. Na mini yoya kwetu. Kanalite kuwa. Iki wasi wa andini. Na nikaambia pijana njusi kambia pijana hata wakati unaenda kuoa. Njaribuni sana mtu aoe watu wa mtu ananjua. Maoya gatia, malia gatia. Mtu mwingine akaniambia unajua kimuoa huyo na analanga kutembea usiku. Ni wewe umeleta. Si mtu mwingine. Angalia Ukristo. Simamia Ukristo. Young fathers. Mababa wale mkuja hapa baba wale wandogo wandogo. Mko na kazi ya kufanya. Tumembatizia watoto si ati mwende mkalale. Ni mwale katika njia za Kikristo. Na iko mwandi kanisa mwanze kuja kanisa. Tuwafundisha pamoja, si ndio hivyo? Mseme yakwamba ni watoto wa mama peke yake, ni mama peke yake. Hata wewe kuja kanisa kama baba. The children have been baptized. Wamekaribishwa na Mungu akuwe katika familia yake. Imekuja tukawaguza. Imekuja tukawabariki na tukawaambia they belong to us. Na wewe nje. Kwa nini unakaa nje? Mungu anakuita pamoja na familia yako. Mungu anakuita pamoja na watoto wako. Mungu anakuita na kuna jukumu anakupatia ufanye. Start doing them now. Bwana asifiwe. Wale mababa mmekuja huku kuna kazi ya kufanya. Even teaching them about the Ten Commandments. Hata kuwafundisha kuomba. Ukifundisha mtoto wako jambo hawezi kusahau maisha yote. Hata kirundi apotea atakuwa anasema anaje baba alinifundisha nini? Mimi nilifundisha kusoma sana mamangu. Hii saa inasomanga mti. Naona ile saa. Unasomanga saa hii akaniambia hebu sikile hiyo saa yangu. Si kwenda kwa klasi ya mwalimu. Niambia ikisimama mti mkubwa ndio saa.
muti mundogo disomeni sindi hivyo ne akaniambia hebu soma rundia hebu rundia tena hebu rundia nikarundia nikanundia sikufundisha sana mtu mwingine na sikusahau akanifundisha the apostles creed wetekio watomwa nje tikitenga hizo vitu mwana inyawothe mumbo igoro na thi na ngetike Yesu Kristo muro wake wa mumwe mwathani witu waciario ni mwiritu wetagwa ho Mariam wage iru ndo waki walo mutheru akenya yoende yake ya potio pirati akie kwatia akia mamute iguru agikua agithikwo agiguruka agiguruka kwa ngoma mutenya kathatu agikatia akiriuka akiambata iguru na rio ikaithe ku ni wangapo wamefundisha watoto wao hivo naambia mtamsema mnasema nyam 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 na nyam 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 eh unaweza kufundisha mtoto wako na akashika unajua hivo na mimi nilifundisha na mama yangu ananiambia soma kwa Kikuyu si Kiswahili alinifundisha kwa Kikuyu na English John yeye alikuwa mwalimu bwana asifiwe na akaniambia akifurepea kaleso nikala na purepea hapa ile kazi nitakuwa nafanya kazi kubwa sana nasoma hii imani ya mitume kwa Kiingereza na mwambie the following day sio hivyo na sisi tunafanya nini kazi yetu tena mtu niko nanga na galiko atumia tunanga nile kitchen tukanenga na tukimathambia tukanenga na tukimaya irio tukanenga na tukiruga irio tukashukana ona kushukana naona mtumia ngania naona nyina wa irimu naona hizo wangania naona ngani yu mwana wako akakula na ke na njuku sio kali kama mwana wako ashuka gato tondo wake no amuthomithirio guo padana umuulize mama ya maneno ya Mungu ambaye umeambia siki ya leo utasimamia na utalinda imani ya mtoto yako unamsaidia kuchengenya watu sio hivyo. Siku nyingine nilikasirika sana. Niulizane kwa nini nilikasirika. Nimwambie nilikasirika. Nikaambia mchungaji unajua mchungaji atakani akasirike. Unajua ni vizuri kusema. Nikaambia watu leteni watu wapatiso. Leteni watu wawekelewe mkono. Na msisahau kubeba sandaka. Sio hivyo. Yesu akipelekwa kupatiswa. Yesu aliweka kupeleka mkono. Kuwekelewa mkono. Walipepa nini? Nema kuile kendo. Ale madhile kumugaidia nema kuile kendo. Walipepa kitu. Si walipepa. Walipepa kitu wakapeleka. Kwa madhabahu sije hivyo. Nambia mtoto wako amepatiswa. Anawekelewa mkono. Njoni na sandaka muwekeleka mameweka hivyo. Muhujia kaulisa. Sasa mumeambia watoto wakujo wakapatiswa. Na wakelewa mkono. Na mkawambia wakujo na nini wakujo na sandaka. Kai mutale ya huo. This happened 2 weeks ago. Sio teko shuka mundu. Najua nikiwa nashuka mundu ingekuwa kitu kibaya sana. Sio tutireka gera usia na moko mara mazi sukuru. Natoka kwa kamera ndio kamera zikie story zetu. Ana mwana kwa kamera mbotu kwa ujaka wala zi mwaka mera moke. Sia na sio kesi kiroro ki. Sikiroro moko ila hiyo azi form 1. Na moke na mwadhi wake. Waka niza. Mwana kama uja wa yeka kaya mutale mwe ujia. Kaya muteka gata ya. Setani nishinda. Shindo katika njina la Yesu Kristo. Iyo ni kuonyesha ya kwamba wewe unjui. Ona mwanzi ndo dhia gana kuoka ndai ndi. Weka mwana wako shilingi. Sidi hivyo. Shilingi nampatia shilingi apeleke nyumba ya nani? Unamwambia Mungu yo wako ni wangapi? Ni wa shilingi. I want you to train your children. Hata iko ni sandaka njoo kanisa inaenda na sandaka. Kanisa tatolewa. Hata tukaanza tuasumbuka na madhabahu na kuambia watu toweni fungu la 10, toweni sadaka ya shukrani, toweni ni itatakana itoke kwako moyo uko nini? Uko wazi. Lakini ukiwa na kasabia la kusema ya kwamba kae mtale yako. Uko tola wa nguo na ngenete. Sio hivyo. Ukiambiwa kitu kae mtale yako. Kae mtale yako. Kae mteka wote. Kwa nini kwa sababu huwezi kupeana? Mimi ni kwamba nikija kwako nipatie chai. Tanuza mchungaji kwani hota yako sai. Mwenye kote yako kote yako ke. Kana uko tola wande kitu kwa alokira kwako hii. Ndamu esa hii. Tayato zia kwani na mama nyingi. Mama nyingi yako hapa. Tunakula ndoma kule kwake. Na chai. Okay. Malokile, manyo sahi na mare ya ndoma. Oka inabili njio. Ule malokile mare ya ki. Mare ya hile. Setani ya shindwe. Na shindwe kabisa. Let us train our children. Hata kusoma Biblia. Tuwanasomea mustari. Tunawambia nasema na mnagani. Tukienda kanisa niko ni sandaka. Tunapeleka, tunabeba, tunambia, tunatoa sandaka. Na tunapangia mapema. Asi anakuta kutisa hapa mbele kigigi. Wapi sandaka yangu. Ukitoka kwa nyumba. Jua mtoto wako atatoa nini. Lena muthiaga na kule kwa ndo ala muthiaga ri muthiaga moko matheri
kita mesti jaga kulit kau musau, mesti amok kau mati. Kamu ini, eh nanjua kamu, mesti jaga kulit kau musau. Sipe ingat tu mana tu aku dah ngalih zainggiya, tidak toka. Ngalih zainggi sama ni. Tidak toka. Nah ni wajib nanti sama awas mana ingat nama yang ni. Nama ni kau ni kau ini. Namu apa juga dia juga musau. Tambahlah kan. Nama dia kau musau. Wanita kau musau. Si rumah dia kau musau. Si munajua kau musau. Si munajua. Eh, asa mananjua, mesti ya moka madeli. No kan ngai ni moka pa, wa mera mari te muodi. Mati kuruta no mati kwa musauri. Mati makuita tunyau, makakuwa. Demuire. Mukakuwa tunyau. Mukakuwa ngoku iranjaga, mukatala kwao. Setani asindo. Na Yesu ni mkubwa kuliko nani? Kuliko musau. Eh, nenda na muonile. Sinikuwa Elia. Na niona sinatoka. Sinaingia tulikuwa na nani by the way? We are with you. Na nani mwingine? Sinaingia, sinatoka. Sinaingia, sinafanya nini? Sinatoka. Na nani yeye mwanadie? Nani yeye mwanakadia? Mungu amsaidie. Tukue wa Kristo wale wazuri, wamejenga misingi mizuri, wa kutoa roho zetu kwa Mungu, kutoa familia zetu kwa Mungu na kujipeana kwa nani? Na nyinyi waso somo kile. Na baba. Tuambie ni ukweli. Hii mwaka tulaga huko ni kwa mu Kristu. Kuikalaga Kristu. Kuleyaga ge Kristu. Kuoyaga ge Kristu. Kuikaga maondo ge Kristu. Kana teguo. Anawadi toka menyaka kule kaondo we kile atia. Wa ugire. Tia ugira ga mono. Tuiragei. Sidio hivyo. Oka mera huko kuito tutija kwao. Kwa musao. Oko kuito tutija kwao. Kwa musao. Maka menyaka siana siaita kuzi kwao. Sedani asindwe. Eh ni mukeri na moto ndagwa ta musau na ni mumwe no leka ito na toke kole o kole mwathani I'm going because of bringing your children today so that you can bless them so can that you can put the mark of Christ ndio wakuwe vizuri wakiwa ni watoto wa Kristo na Mungu akaendelea kumsaidia jambo la mwisho ni kumwambia mpende hao watoto wapendeni vile walivyo wapendeni sana ni baraka kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Care for them watu seni vizuri. Sidiye hivu? Kwa sababu ni Mungu amempatia. Protect them. Wakinge. Wasipote. Ani usipote tena. Dukole. Dukazi kwa mundu lingi. Dukazi na mundu wa ugu. Dukalumbile mundu. Tuka meraka matika ole na matika hivi. Kanate guo. Let us protect them. Sawa sawa. Utuka matuka magitagira. Suachirie tuwe nakana. Mnajua bila kujua kwa wapi. And also he provide for them. Tuka mayaga ido. Tuka mayaga idio. Tuka mayaga anguo. Tuka matawalaga vivitali. Tuka mekila maundu malake. Tutika madigana gelia uguo. Onawe soso ina tuanato huu. Tutike toku waku. Tuka mayaga idio. Tuka mayenguo. Tuka matungata wega. Asi ole nisi anasi yaku. Wana asifue. Na Mungu atakupatia. Atakubaliku kuendelea kuangalia vizuri. Nondoka mayaga kene genaga. Tuka haya mati kilo huko. Aya meka kakukone kukakuthenia. Matila kuthenia. Ne kila thimoge yake. Kila thimoge yake ungegi ya kuwete. Kuna wengine watafuta watoto wao awana. Na huyo mtoto niyaza kukimbia kununurie ndawa ukuo siki vizuri. Huyo mtoto niyaza kuosha mguu kwa wesi kufaja kunini. Kabuda ukaita wanjirani ya kuosha mguu. Osio rona atale na kendo. Osio newe waku munu. Bwana asifiwe. Muapende na muaombe. Kasi yenu ni kuwaombea. Bwana asifiwe. Unapoka unaombea watoto wako. Unakumbuka kuombea wale watoto wa Mungu amekupatia. Aidha wanjuku wako, wakumbuke watanje na manjina na Mungu ataendelea kukubariki na ataendelea kubariki hiyo familia yako vizuri kwa sababu yeye anakupenda na anawapenda. Mungu amlinde na mtunze na muonekanie na muendelee kulea watoto wake Mwenyezi Mungu vizuri. May God bless you. Ningetaka tusimame au naanza kusimama, tuimba wimbo, tuende katika sehemu ile nyingine. Nile mbalo leko. Nasikia kuitwa ndio nasikia iko namba 40 katika tensi. Na siki namba 40. Namba 40 wala wako na kitabu. Twende katika mesa ya Bwana kwa sababu akina Susu amechoka, haja ichokeshwa kama na mtu leo amechokeshwa lakini tuashukuru Mungu wako hapa wako pamoja na sisi. Namba 40 ya project. Twende namba 40. Sikia sauti yako. Mumeimba kama mmelala. Mumeimba kama mmelala.
kwa kwa ke ni mesongea mchini pako unisafi kwa damu ya kwa ni kwa pako ni mnyonge kweli umetipaku na kulitangaza jina la Bwana nitasitoa nadhiri zangu kwa Bwana nam mbele ya watu wake wote. Wapenzi katika Bwana, nyinyi ambao mnatubu dhambi zenu kweli, mnatubu kuwa na ushirikiano na majirani zenu, kuishi maisha mapya katika Kristo, karibieni kwa imani na kusikiliza neno maneno yenye neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Njooni kwangu nyinyi wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nila yenu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Mimi ndimi chakula cha uzima, yeye anjaye kwangu ataona njaa kabisa, naye aniaminie ataona kiu kamwe. Wala yeyote anjaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Na tuketi chini. Tuombe. Mwenyezi Mungu ambaye kwako mioyo yetu iko wazi, anja zote zinajulikana na hata hakuna siri zisichofichwa, takasa mawazo ya mioyo yetu kwa upusio wa Roho wako mtakatifu, ili tukupendeze kwa kukamilifu na kulitukuza jina lako takatifu kama ipasavyo, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Na tukiri imani ya mitume tukiwa pamoja, mwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu,
akasaliwa na Bikira Maria, akasamani sa Pontio Pilato, akasuluviwa, akafa, akasikwa, akasuka kusini, siki ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kiume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuhukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililo moja, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Wapenzi katika Bwana, sikilizeni maneno ya ushirika mtakatifu kama yalivyonena na mtume Paulo. Kwa maana mimi napokea kwa Bwana nilio hapa ninyi, ya kwamba Bwana Yesu usiku ule aliyosalitiwa aitoa mkate, naye akisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na bibi bande ya kula akitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mruapo mkate huu na kunywa kikombe hiki, mtangaza mauti ya Bwana hata anjapo. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo yenu. Na tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni haki yetu na wajibu wetu wakati wote na mahali pote kushukuru wewe, ee Bwana Baba Mtakatifu, Mwenyezi Mungu wa milele, uliyefanya mbingu na nchi na mwanadamu kwa mfano wako, na ambaye kwa upendo nashikilia vyote ulivyoviumba. Saidi ya yote twakusifu kwa ajili ya upendo wako ulioonyesha sisi wanadamu wenye dhambi, hata ukamtoa mwana wako. Kwa hivyo tunaungana na watu wako pahali pote na wakati wote pamoja na washirika wote wa mbinguni kutangaza ukuu wako na matendo yake ya ajabu, kukuabu na kusifu sasa na hata milele tukisema, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia simenjaa utukufu. Utukufu na yeye Bwana uliye juu. Kubarikiwa ni yule anjaye kwa jina lako. Na tuombe. Mtakatifu kweli na mwenye eli ni wewe Mwenyezi Mungu mwenye rehema, ambaye uliupenda ulimwengu hata ukamtoa mwana wako wa pekee, ili kila amwaminie hawe na uzima wa milele, si kama ilivyotupasa bali ni kadiri ya uwezavyo. Tukushukuru kwa ajili yake Kristo, tunafanyika mwili na kuwa maisha yake kamilifu duniani, kwa mateso na kifo chake msalabani, kwa ufufuo wake mtukufu na kupaa mbinguni, kwa maombezi yake ya dunia na kutawala mkononi mwake wa kiume, kwa kipawa cha Roho Mtakatifu na hadi ya kuja kwake Yesu Kristo mara ya pili. Kwa sababu hii sisi watumishi wako tunatangaza ukumbusho wake uliotuagiza kufanya, na kwa moyo wa unyenyekevu tunakuomba utushie Roho wako Mtakatifu na kutakasa kalamu yako ya mkate na divai tunavyoviweka mbele zako, ili mkate tunaoumega uwe kwetu ushirika wa mwili wake Kristo, na kikombe tunachokibariki kiwe ushirika wa damu yake Kristo, ili sisi tunavyovitoa kwa imani tuweze kuwa washirika wa mwili wake na damu yake, na baraka zake zote kwa maisha ya kulisha maisha yetu ya kiroho, na kuwa katika neema kwa utukufu wa jina lake takatifu sana. Bwana, sisi hapa tunajitoa kwako roho zetu na mwili yetu kuwa kafara yenye maana takatifu na iliyo hai, na tunakuomba kwa rehema zako utupokee shukrani zetu na isi pamoja na sifa tunaposhirikiana na wote walio waaminifu juu mbinguni na hapa duniani. Tunakuomba utimize ndani yetu na ndani ya watu wote kuzundi la upendo wako na ukombozi kwake Yesu Kristo Bwana wetu. Kufanana na desturi takatifu, mfano na agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa kukumbusha wake tunafanya hivi, ambaye usiku ule aliyosalitiwa alitoa mkate, naye akisha kushukuru akaumega akasema, twaeni mule, huyo ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi vanda ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Mwana kondoo wa Mungu chukue dhambi ya ulimwengu. Mwana kondoo wa Mungu chukue dhambi ya ulimwengu. Mwana kondoo wa Mungu chukue dhambi ya ulimwengu. Amani ya Bwana Bwana iwe na nyinyi wote. Baraka bariki Bwana moyo wangu. Bwana Mungu wetu tunakushukuru kwa fadhili zako nyingi kutulisha mezani pako chakula hiki cha kiroho, ushirika wa mwili na damu ya mwana wako na kulinganisha kanisa lako lote ulimwenguni na mbinguni, ndio tuendelee kudumu katika ushirika huu mtakatifu kupitia kwake Yesu Kristo Bwana wetu. Enendeni ulimwenguni kwa amani na baraka zake Mungu Baba, Mwana na Roho siwe juu yenu hata milele na milele, twaomba. Naomba Erondasi wanje wafanye vile tunafanya. Kosi kwisi ni tofauti, wale wazee mmetukuja siku ya leo mtaona mambo yakibadilika kwa sababu ya hii mambo tuna observe. Wengine wanajiweza wanje wachukulia hapa hivi. Yesu ya dhamani uniokoa.